unapiga tu mara moja, unachukua mzigo kama mtu anazingua zingua, we piga shoka la tosi. Hapa kengele hamna, yani labda kama vipi upite hapo sehemu iliyoandikwa danger. Ndugu yangu, ebu samee mara 770. Wewe dogo, subiri hapo. Unanishika shingoni? Afu jua sikie. Kwani lini mimi nimekula sigara nikakupa sije kupa mkwanjo? Sigara zake zinageuka bange wewe bwana. Hiyo sigara gani? Unavuta. Ndio haina shida kwa kweli. Oh, unashiba shiba utambi. Si ndio eti nikamwambia mama kwa nini mimi hii jamani? Labda hivi kichukua labda nikuite wewe Auntie Ezekiel. Wewe bwana, lakini kwa kweli hapo kwenye Auntie Ezekiel hapo umenigusa. Ni uwe tu baba yangu jamani. Sema kwamba mimi ni kolo, yule bwana ni kojike. Kama kukua kinyavu, yule kukua mayani. Mambo ya kijinga mimi sitaki. Maria. Ushe kuona mtu anakatakata shingo, analiwa live ile supu nini, michemsho. Kama kuku anavyofanyika. Ngala baba, unaniumiza. Ngala ngala jamani, ngala ngala jamani. Nita mchoma kisui. Embo angalia isula. Wanafanisha na nani? Yesula hiyo bwana, wala taraka na kufanisha na watu kwenye magazeti. Kama kina madenge, kina soko moko. Umenisogo, umenisoya sana bali ya. Hapana, kina lodi lofa.